kwa chini. Bado gharama ni ile ile Mkenya akiendelea kuumia. Tumefika pahali na kusema kwamba sio ile tunasema punda amechoka. Hapa tunasema punda lazima ongee kama mtu sasa. Kwa sababu maisha yamekuwa mazito. Ikiwa mfuko ya unga wa mahindi ile ya kilo 2 inatoka shilingi 200. Mkenya wa kawaida yule asilimia kubwa katika Kenya hapati shilingi 200 kwa siku. Na hiyo unanunua hiyo unga, hujaweka gharama ya nyumba, hujaweka gharama ya maji, hujaweka gharama ya mtoto ya kwenda shule, ya kusafiri, hujaweka gharama ya madawa. Kila kitu imekuwa ni pata sheka katika taifa letu la Kenya. Tunaona ndege kwenye anga. Sisi kama mlengo wa Kenya Kwanza tunachanga pesa yetu wale tunaweza na kumudu siasa zetu. Huku ikiwa mlengo unaoongozwa na rais mwenyewe ambaye anashikilia mamlaka ya nchi ameweka ndege zinazobeba kina Raila, kina Kalonzo na wale wengine kusungua kitumia mali ya umma katika kila pembe yetu ya Kenya ndio washinde utawala na kuendelea kuwanyanyasa wa Kenya. Mimi nataka kusema haya hayatafumiliwa. Wasisahau kwamba mwananchi ana sauti. Wengi wanapita kwa sababu wanaweza kupita. Wachache wanasikizwa kwa sababu wana sauti yao ya kuongea. Hapa itakuwa ni vigumu sana maisha ya Wakenya kuendelea namna hiyo. Lazima maisha yabadilike. Lazima wale wanaiba pesa za umma waache kuiba. Lazima wale wanajiita matajiri wapunguze utajiri wao upatikane kwa njia ya haki. Wengi wetu kama mimi, maisha yangu sijapata shamba kutoka kwa serikali. Sijafanya biashara na serikali. Kazi niliyofanya na serikali ni wakati nilikuwa mbunge, nikiwa kiranja wa mbunge. Na wakati huo nililazimisha serikali ikiwa Mwai Kibaki ndani na Raila ndani wakalipa kodi kama mwananchi yule mwingine wa kawaida.